Wewe ni baba yake ama wewe ni babangu juu amekuletea hiyo solution usoni? Mimi sio baba yake, lakini mimi ni baba ya watu wengi hii Kenya bwana. Mimi ndio nasaidia na nasaidia watu ambao wako sana. Fanya hivi. Wewe kwako kumekamilika kabisa? Benjamin. Benjamin, kwa nini sasa tunapigana jamani? Huyu mwanadada anataka tu kama unaweza jitambulisha kwao ili muweza kulea, hata umebaki na mtoto mdogo ambaye anahitaji mapenzi ya mama. Sasa ukisema kujua hiyo kitu una vitu vingine unaingilia nya ujui. Wewe mama, mimi mwenyewe aliniuliza nikamwambia ukitaka peleka huko. Sasa wewe kama wewe kwako uko sawa, kamilisha kwako, achana na kwangu bwana. Kwa kama ameona hiyo si umchukue, acha kunitungua. Hey, Benjamin, wewe ni mkali ndugu yangu bana. Wewe unatoka wapi? Acha kunipima bali bwana. Wewe ni bibi yangu na achana na yeye. Kwani wewe ni babangu ama mamangu? Babu na kama unamtaka mchukue, lakini bibi yangu acha kunitungua, hiyo bibi yangu anajijia kupeleka huko. Benjamin, usiwe mkali hivyo. Ni mke wako ametutumia SMS. Na huwa anakutumia aje? Mbona hajanitumia? Ungemwambia anitumie kwanza. Anakutumia aje? Ni kama mnashirikiana na yeye. Si yuko hapa kwa line jamani. Yuko hapa, ongea na yeye, yuko hapa. Ametutumia SMS. Na atuko na yeye karibu. Hii ni simu. Anakutumia aje? Ungemwambia anitumie kwanza. Na huyo kwa nini ndugu yangu? Na tunaongeana na yeye kila siku. Mimi hata sijui anakaa namna gani. Yuko kwa simu. Siko na yeye. Yuko kwa simu mali yuko. Wacha nimuulize Winfred, uko pande gani? Mimi niko hapa Nairobi. Uko Nairobi? Nairobi pande gani? Nairobi pande Kajiado. Kajiado. Sasa unasikia Benjamin, mkako yuko Kajiado, mimi niko Westlands. Westlands hapa Lions Place. Sasa unasema niko na yeye. Niko na yeye namna gani? Westlands nimefanya. Ama niko na yeye na osmosis. Nimefanya huko mimi ya ndugu zangu, naona niambia wachana na huyo mwanamke ni wangu bwana. Hayo shughulika na maisha yako. Yuko Kajiado, mimi niko Westlands hapa Nairobi jamani ndugu yangu. Siko na yeye. Wachana na Westlands na wachana Kajiado. Hiyo ni yote ni Nairobi. So wachana na hiyo shughuli. Wewe shughulika na maisha yako bwana. Achana na mimi bwana. Hai. Wewe unajua nilifanya tukozane na wewe aende. Tulimuulize tulikozana ama alienda kuona wazazi na akabaki huko. Mbona ananileta kwa nini jambo? Okay, Winfred.